Sasa ndugu waandishi wa habari, kikubwa ambacho tumeitia hapa jumuiya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, tumekuwa na utamaduni lakini na kazi ya kuendelea kufuatilia malezi ya vijana wa Kitanzania wote, ikiwemo wale wa Chama cha Mapinduzi na waliokuwa sio wa Chama cha Mapinduzi. Na hili ni jukumu letu la msingi la kikatiba na kikanuni kupitia jumuiya yetu pendwa ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi karibuni tumepokea taarifa ambayo vijana wa Chama cha Mapinduzi imetushtua kidogo kupitia mtandao wetu huu mnaoita mtandao wa X. Na sisi wengine tulishtuka mapema, kwanza tu kutizama jina lake lenyewe umeshaanza kuitwa X, manake psychologically tumeanza kuandaliwa ili kila kitu ambacho kinachokuja ndani yake tuone ni kitu cha kawaida. Sasa ndugu zetu hao wametoa tangazo la kuruhusu kwamba maudhui yote yale ya kingono na mengineyo ambayo kimsingi ukifuatilia utamaduni, silka na hulka zetu kama Watanzania ni vitu ambavyo hatuendani navyo. Na tumeona kupitia serikali yetu pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mitandao yote yenye maudhui ya namna hii wameifungia. Sasa umefika na wakati serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mtandao huu nao kuufungia kutokana na maudhui yake hayaendani na mila na desturi zetu. Sasa kama jumuiya moja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, tunaitaka serikali kupitia wizara yake inaongoza mambo haya ya mitandao ya kijamii kuhakikisha tunakwenda kufungia mtandao huu kwa sababu ya dhamira yake ya kutuma maudhui yenye namna hiyo. La wakiweza kuondoa maudhui haya, sisi tuko tayari kuendelea nao, lakini cha kwanza wende wakaufungie mtandao huu kwa maudhui yake haya yasiyoendana na jamii yetu na sirika yetu ya kama wa Tanzania. Na lengo kubwa ni lile lile, kuweza kulinda maadili ya vijana wa Kitanzania na Tanzania yetu. Mitandao ya kijamii sio bora kama utanzania wetu na mila na desturi zetu. Sasa tuko tayari kutetea mila zetu na desturi zetu kuliko mitandao hii ya kijamii. Najua kuna watu wataweka zogo, kuna watu wataweka vurugu, lakini isiturejeshe nyuma katika kufanya maamuzi yetu kwa kulinda mila na desturi zetu. Unajua wazungu wanatuona sisi wa Afrika kama hatuna akili vyema. Na ukitizama katika jambo hili wametuandaa kisaikolojia. Huu mtandao ulikuwa ukiitwa Twitter, lakini wamebadilisha neno kutoka Twitter, wameweka jina la X. Na ukitizama zile video zote za pornography wenyewe vijana wanazita X. Kwa hiyo cha kwanza wametuandaa kisaikolojia kwamba tuone hili neno X ni neno la kawaida, kwamba ukilisikia uchukulie ni kitu cha kawaida. Lakini ukitizama sasa hivi kuna watu zaidi ya laki mbili mpaka tatu wanatumia mtandao wa kijamii, na kwa asilimia kubwa ukiwatizama watu hawa ni vijana. Sasa hii itoshe peke yake kusema kwamba tumefanya tathmini ya kutosha kwamba mtandao huu sasa unaweza kwenda kutuharibia mila na desturi zetu kama Watanzania. Wito wako kwa vijana, mwenyekiti, ambao bado asilimia kubwa vijana wanatumia mtandao wote? Wito wangu mkubwa kwa vijana, bahati njema mimi ni kiongozi mkuu ambaye naongoza vijana wote Tanzania, wakiwemo wa Chama cha Mapinduzi na wengineo. Pia nitoe wito kwa wabunge, wakiwemo wenye viti wa wilaya, wa mikoa, wa vijana wote nchini. Kwenye hili tutoke pamoja mstari wa mbele kukemea kitu hichi ambacho kinataka kuletwa katika nchi yetu. Kwa hiyo niwape wito kwamba tukemee wote kwa pamoja mtandao huu kwa nchini kwetu hapa. Sasa nadhani umefika muda wake wa kukomeshwa. Naam. Kile cha mtandao msema na mazungumzo lazima na mtandao wa X. Lakini pia kuna mtandao hata kwenye Facebook pia. Inaonekana sasa hivi maudhui kidogo yameanza kuharibika katika mtandao wa Google. Tunafaulia kupitia huko vipi? Kwa sasa, kwa sababu kwa X tayari tumejiridhisha kama nilivyosema hapo awali, hata jina lake lenyewe tayari inaturidhisha kuonesha kwamba wanaelekea huko. Lakini kama kuna mitandao mingine yote ambayo yenye maudhui ya namna hii,